Lakini pia ungependa kuambiaje hawa first year, form 6, form 4 wanaokuja chuo? Ungependa kuwashauri nini hasa ili wasije kafika baadaye chuoni wakapata madhara, labda kama hayo tuseme kujiingiza kwenye makundi mabaya kwa ajili ya kupata kitu fulani? Ungependa kuwashauri vitu gani hasa? As I said mwanzoni, mtu akiwa anakuja chuo aje na akili zake timamu. Yaani wewe njoo ukiwa umejipanga kiakili kwamba okay, mimi naenda chuo, the reality utakayokutana nayo huko obviously itakuwa ni tofauti na kile ulichokuwa nacho kwenye kichwa chako. Ndio. So ukifika huko wewe inabidi kwanza ujijue unataka kuwa wapi wakati unaendelea kusoma. Ndiyo. Ama ukimaliza unataka kuwa wapi. Lakini pia mimi what I believe ama mimi ninachokijua mimi, most of the time ukishajua unataka kwenda wapi, ndio ukajua namna nzuri ya kuweza kuset goals. Sio kuset zile goals za kwamba unataka uanze biashara maybe ya kuuza nguo. Ndio. Of course it's possible. Unataka maybe ufanye biashara ya kuuza nguo, ndani ya mwaka wewe umefanya kitu 1 2 3. Yaani inabidi uset yale malengo ambayo yanakupa wewe reality ya maisha. Yaani sio kwamba una set malengo kwa ajili ya kutaka kujivuruga zaidi. Yaani wewe mwenyewe unajijua level yako upambanaji ni upi. Ndio. Na wewe mwenyewe ukijiangalia kwenye huo upambanaji wako, unakuwa unajijua kwamba mimi kwa upambanaji wangu, ndio siwezi nikanunua gari. Hata ndani ya miaka 2 siwezi. So wewe mwenyewe unatakiwa tu kujijua reality yako iko wapi, na strength zako na weaknesses zako pia ziko wapi. How are you going to encounter them? Ukiwa unakuja chuo, as I said mwanzoni, at least kuwa na ideas zako 3 za vitu ambavyo unataka kuvifanya part time. Kuna kuna wale watu wengine wanasema yaani wewe uko chuo bado unafanya kazi, labda haitakuathiri labda katika masomo yako, au mimi bora naona bora nimalize chuo kwanza ndo nitafute kazi baadaye. Wao watu ungependa kuambia nini labda? Of course ukiwa unapambana chuo, ndio usitegemee kila mtu atakuappreciate. Yaani lazima tu kuna hata darasani ile kuna watu lazima tu atakusema huyu naye anajikuta mpambanaji, huyu naye anajikuta mtu fulani. We just keep quiet. Yaani wewe hayo maneno hayataki kukushtua kwa sababu by any means uamue kupambana, uamue kutulia, lazima utasemwa. Yaani lazima kutakuwa na positive side na negative side. So kwa mtu ambaye kwa kijana ambaye umeamua kupambana, wewe jua tu unavyoamua kuja kupambana chuo, lazima kuna kusemwa na kuna kupongezwa. Kuna ambao wata appreciate kitu ambacho unakifanya.